Taveta. Langu ni moja tu, kumshukuru Rais kwa ajili ya mradi huu, na pia vile vile kumshukuru mzee wetu chairman wa Devki Group of Companies. We thank you very much. Namalizia nikisema, ni miaka 61 tangu tupate uhuru. Na Rais, kuanzia Mombasa mpaka Voi, mpaka Nairobi, sehemu ya highway, kutoka mpaka ni kule Maknan, mpaka Mtitwandei, ni thuluthi, a third of the highway from Mombasa, Nairobi. Lakini kwa miaka 61, viwanda vimejengwa kule bara, Nairobi, ambavyo havina idadi. Tumekuwa tukipitwa, a third of the highway. Sisi Taita Taveta tumejenga viwanda vingi Kenya hii kwa mchango wa barabara ambayo inapita hapa. Lakini Mungu si atumani. Leo tumekumbukwa. Asante sana Rais. Tumekuwa na marais wanne. Akaja wa kwanza hakuona huo mchango wetu wa a third of the highway. Wa pili, wa tatu, wa nne. Leo hii Rais umetukumbuka sisi Taita Taveta. Haki ya Mungu, tutakukumbuka. Tutakukumbuka hata wewe. Vandu vamzini mwagora bada. Huyu mzee wetu watu wanasema ni wakusema na kutenda. Alisema mambo ya hapa, sasa amekuja kutenda. Wa watu wanasema sijui anatenga, anapanga. Huwa tunaanza na kupanga, tunatenga, tunatekeleza. This is a learned president. Huyu anajua kupanga mambo. Sasa sisi Rais tunakuomba bwana, endelea kutupanga sisi Taita Taveta. Hapa Manga, hapa hapa Manga hapa, we have public land that we had destined for establishment of an EPZA zone. Tunaomba iweze kuwa gazetted soonest possible, viwanda viweze kuja hapa zaidi na zaidi, tuweze kubadilisha vibe ya mtaa huu na Taita Taveta mzima. Na wakati Rais anatupanga, pangane na yeye jameni. Mwabego radipangana na Rais. Wangapi tutapangana na Rais? Mungu awabariki. Thank you, Your Excellency. Wangapi watapangana na Rais? Your Excellency, mimi kwa niaba ya watu wa Voi, mtambo huu